Karibuni sana, jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza beef stir fry. Tamu sana, rahisi sana kutengeneza, haichukui muda na inahitaji very few ingredients, na unaweza kuongeza ingredients kulingana na wewe utakavyopenda au vitu ambavyo utakuwa navyo katika kitchen yako. Kama umesubscribe nashukuru sana. Kama haujasubscribe, please subscribe. What are you waiting for? And let's get straight into the video. Hitaji letu la kwanza ni beef fillet. Ukienda zako tu dukani, duka la nyama, ulizia tu beef fillet buchani, watakuonyesha. Inauzwa bei kidogo tofauti na nyama ya kawaida. Kwa hiyo ukishanunua beef yako utaikata kwenye hizi strips ndogo ndogo kabisa ambazo zinafanana na kulingana. Tafadhali usikate strips kubwa, hakikisha ni nyembamba na ndogo ndogo, itasaidia kukeep moisture na kuifanya isiwe ngumu zikiwa katika the same type of strips. Kwa hiyo tutahitaji pia red gold ama tutahitaji tomato paste yoyote. Mimi natumia tomato paste yangu ya red gold. Pia tutahitaji baking soda. Baking soda inasaidia kubrown na pia inasaidia kufanya meat yako iwe tender. Pia tutahitaji chumvi, pia tutahitaji hii pilipili ambazo zinaitwa hizi chili flakes. Lakini hii chili flakes unaweza ukaweka au usiweke, ni wewe tu utakavyopendelea. Pia tutahitaji hizi vegetables zetu, tutahitaji kitunguu maji. Pia tutahitaji hivi ni vitunguu vya kijani. Kule mwanzoni ambapo kunakuwa kuna weupe, kunakuwa kuna ukali fulani, kwa hiyo tutavipika pamoja na hizi za vitunguu vya purple. Pia tutahitaji carrot, nimezikata katika strips nzuri nyembamba. Pia tutahitaji hivi vitunguu maji vya huku pembeni ambavyo vinakuwa vya kijani, tutavikata kwa urefu na tutaviweka pembeni. Pia tutahitaji hapo nimeweka sukari pamoja na unga wa mahindi. Unga wa mahindi unasaidia kuleta ile thickness na kufanya nyama yako iwe tender kwa muda mrefu. Pia tutahitaji vinegar na tutahitaji soy sauce. Pia tutahitaji garlic na ginger ambao mimi nimetengeneza paste kama mnavyoona hapo. Kama jinsi ya kutengeneza garlic na ginger paste, unaweza ukaangalia katika previous videos zangu, nimeweka hapo namna ya kutengeneza garlic and ginger paste. Na kwa sasa tutaanza kwa ajili ya kumarinate kabisa nyama yetu. Kwa ajili ya kumarinate nyama yetu tutahitaji nyama yenyewe, tutahitaji hii bowl yetu ambayo tutawekea tomato paste, ambayo tomato paste nimetumia red gold. Nitaweka pakti nzima au unaweza ukaweka nusu kulingana na wewe unapenda ladha ya tomato paste ama upendi. Kwa hiyo nitaweka tomato paste yangu, alafu nitaweka baking soda na nitaweka soy sauce. Vipimo vyote vya hizi ingredients ninazotumia nitaweka down below kwenye description box. Ninaomba uangalie kabla haujaanza kutengeneza chakula chako ili uweze kujiandaa na kujua unahitaji kipimo kiasi gani. Pia nitaweka chili flakes kidogo na nitaikoroga vizuri hii marinade yangu, alafu nitaimimina katika nyama. Sasa nitachukua nyama yangu, nitaweka chumvi kidogo. Baada ya kuweka chumvi, nitamimina ile marinade yangu vizuri katika nyama yangu. Nikisha mimina, itabidi uingie na mikono yako uikoroge vizuri nyama ili marinade iweze ikakava nyama yako vizuri kabisa. Kwa hiyo nitaikoroga vizuri, nitakisha imechanganyika vizuri kabisa. Then tutaingia katika step ijayo ya kutengeneza ile sauce kwa ajili ya stir fry yetu. Ili ya hii sauce yetu tutatumia ule mchanganyiko wetu wa sukari pamoja na unga wa mahindi. Tutaweka vinegar kidogo, kisha tutaweka soy sauce na pia nilitumia beef cube. Kama unayo beef cube unaweza ukatumia ili kwa ajili ya kuongeza flavor, lakini kama pia hauna beef cube sio lazima, hiyo ni option, unaweza ukaiacha. Kisha utakoroga vizuri, utaiset aside. Please naomba muangalie ingredients kwenye description box below ili muweze kujua ni ingredients gani zinahitajika na ni kwa kiasi gani. Na pia naomba pia ukiwa unataka kutengeneza stir fry, cha kwanza ni uhakikishe umeandaa kila kitu, kwa sababu unapoanza kutengeneza haichukui muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa hujajiandaa, hujakata kila kitu, hujaandaa sauce, itakufanya utaharibu nyama yako ama utaiunguza na chakula chako kitakuwa kizuri. Kwa hakikisha unaandaa kila kitu, kwa sababu stir fry haichukui muda mrefu kutengeneza. Within 5 minutes unakuwa umeshamaliza.
Kwa hiyo please andaa kila kitu ili uweze kupika kwa urahisi na bila kuchukua muda mrefu. Unapotengeneza stir fry hakikisha unatumia pan kubwa. Hii pan wazungu wanaita wok, lakini sisi Waswahili tunaziita karai. Hakikisha unatumia karai. Na kwa nini unatumia karai? Karai itasaidia kusambaza nyama yako vizuri ili isiweke moisture, ili ile moisture yote iweze kutoka evaporate. Lakini ukitumia sufuria ambayo ni ndogo, inamaanisha kwamba kile nyama yako itaikaa sehemu moja alafu itatengeneza moisture, itakuwa ni sauce. Kwa hiyo hakikisha unatumia karai. Eka karai lako katika jiko moto mkali. Hakikisha karai lako linafuka moshi, kisha weka mafuta yako. Yaani iwe ya moto haswa, ndipo unapoanza kutengeneza stir fry yako. Kitu cha kwanza kabisa utakachoweka ni ile ginger and garlic paste. Kama mnavyoona moto ulikuwa ni mkali, unaona kabisa jinsi ambavyo ukiweka tu ingredients inavyoanza kufoka. Kwa hiyo unaweka ginger and garlic paste yako, unakoroga haraka kisha unaweka vile vitunguu vyako, kitunguu maji pamoja na ile green onion ambao kwa kule juu ambao ulikuwa ni kama weupe. Ule weupe unakuwa na ukali, kwa lazima upike pamoja na hii green onion. Katika kupika hakikisha unavisambaza ili visitengeneze moisture. Kwa hiyo nitavigeuza kidogo kisha nitavisambaza na nitaweka nyama yangu. Sitochukua muda mrefu. Nachotaka tu ni ile brown kidogo ya vitunguu, then naweka nyama yangu. Nitaona nitaweka na nyama yangu kama hivyo. Nikiweka nyama yangu hapo nitaanza kuisambaza. Nitaisambaza ili zisigandane na pia ili isitengeneze ile sauce au ile moisture. Nataka moisture yote iweze ku evaporate. Kwa hiyo nitaisambaza vizuri kabisa ili na nyewe ianze ku brown. Kama mnavyoona hapo, mnaona kabisa kuna mvuke unatoka. Hiyo ndo stir fry. Yaani hautaki ule mvuke ubakie ndani. Kwa hiyo ukiisambaza mvuke lazima utoke na nyama yako ianze ku brown. Kwa hiyo sitaigeuza, nitaiacha i brown kwa muda dakika kama 5-6, alafu nitaigeuza sasa. Na nishaanza kuigeuza, ujue hapo tayari tushaanza karibia kumaliza process. Maana kila kitu kitakuwa kinaingizwa all at once. Kwa hiyo utaacha nyama yako i brown na iweze kuiva vizuri kwa dakika kama 5 na moisture yote hiyo imeondoka katika ile nyama. Then tutaendelea na step inayofuata. Baada ya dakika zangu kama 5 nitaigeuza sasa nyama yangu. Kama unavyoona hapo mvuke unatoka mwingi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii nyama haitakuwa na maji, bali hii nyama itakuwa kuwa fried. Ndio maana ya stir fry. Kwa hiyo nitaigeuza vizuri, nitaacha endelee tena kuiva kidogo. Ukiona kama hamna kabisa mafuta, unaweza kuongeza mafuta kidogo tu ili iendelee kukaangika. Baada ya kuongeza mafuta yangu, sasa nitaanza kuweka zile vegetables zote ambazo niko nazo. Nitaweka karoti zangu kama unavyoona. Nitaanza ili karoti zangu na zenyewe brown kidogo, nitakoroga kiasi, then nitakuja nitaweka sasa ile sauce yangu. Na baada ya kuweka sauce yangu, nitaweka zile green onions zangu. Na zile green onions nitaweka mwishoni kwa sababu zenyewe hazichukui muda mrefu kuiva. Ukiziweka mwanzoni zitalainika sana. Kwa hiyo nitakoroga vizuri karoti zangu, then nitaweka sauce yangu. Baada ya kuweka sauce yangu kama hivyo nikishaiweka, utaona kabisa inaanza kutengeneza sauce fulani nzito. Nyama inatengeneza sauce fulani nzito. Na hiyo sauce inatokea uzito huo kwa sababu ya ile unga wa sembe niliouweka. Tafadhali usiweke unga wa ngano, tafadhali narudia usiweke unga wa ngano. Haitafanya the same effect as ukiweka unga wako wa ugali ama ule unga wa mahindi. Unga wa mahindi cha kwanza kabisa inafanya beef yako inakuwa tender, inakuwa laini na itabakia laini kwa muda mrefu. Ndio kazi ya unga wa sembe. Na pia kwa nini tunaweka baking soda? Lazima mtu atajiuliza kwa nini tunaweka baking soda. Cha kwanza tunaweka baking soda pia kwa ajili ya kufanya nyama yako iwe laini, lakini pia kwa ajili ya kuweka brown katika nyama yako. Hiyo ndo kazi ya baking soda. Na pia ukitaka nyama yako iwe laini kwa muda mrefu, please ukinunua ile nyama yako, ukiweka chini utaona kuna mistari kwenye nyama. Wakati unakata hakikisha unakata at the opposite direction na ile mistari. Kama mistari inaenda huku, basi unakata kwenda upande mwingine. Ile inafanya nyama yako inakuwa tender, na hakikisha unakata katika strips zinazofanana. Kwa hiyo hapo niliweka vitunguu maji vyangu vizuri, nikaviweka kama mnavyoona. Sauce yangu baada ya kuiweka tu haichukui muda mrefu, within 2 minutes inakuwa tayari. Hii beef stir fry ni rahisi sana kutengeneza, ni tamu sana. Please ninaomba mjaribu kutengeneza beef stir fry nyumbani kwenu, muone kama mtapenda.
Na pia unaweza ukatengeneza kwa nyama tofauti tofauti. Mimi nimetumia beef, unaweza ukatumia chicken. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza, haichukui muda mrefu. Unaweza ukailia na wali, unaweza ukalia na ugali, whatever you want, unaweza ukailia nayo. Sana kama umeangalia video hii mpaka hapa, nasema asante. Please usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia naomba msisahau kushare video hii ili channel yetu izidi kukua kabisa na izidi kukua kwa urahisi. Tunakimbilia katika 1K. Nashukuru sana wapendwa. See you next time. Bye bye.